President Uhuru Kenyatta also weighed in on the ongoing investigations and cases relating to corruption. President Kenyatta said long gone are days when corruption suspects would wish away impending arrest with a simple phone call. Nataka niwaambie wote, kuna wasee sasa wameamua kufa, kupona. Kazi hii ya kuchimbua tabu tabu. So please, musiseme ni mimi ziyatuma mtu. Wewe ndio umekuto ukifanya lako. Na hawa wasee hawachesi. I'm telling you, hawachesi na hawacheki. Tutasoma sisi tu kwa magazeti. Fulani ndio huyo tena ameenda. Siku ingine fulani ndio huyo ameenda. So kila mtu pahali alipo, fungua macho na ufikirie ile ambayo unafanya. Hakuna pahali ile mtu alikuwa anapiga simu, mambo yamekwenda, ni noma, nisaidie. Hizo simu zilizimwa. Sasa ni wewe ujitetee.